Masoko yanafanyika Kitai karibu na Songea. Ofisi yetu iko Dar es Salaam pia. Pia tunasafirisha makaa yanakwenda kwa Rwanda, Uganda na Kenya. So kuna wateja wengi wanatoka nje pia. Wanapenda makaa yetu kwa sababu ile education yake ni sawa sawa na ile ya South Africa. Ndio maana hapa nchini wateja wengi Rais Magufuli amekataza makaa kutoka nje. Ndio maana tuna sasa hivi tunafanya kazi na serikali pamoja kwa ajili ya kuuza makaa. Ofisi yetu hapa Dar es Salaam ipo Chole Road Kisaki, na vile vile tunakuja kushiriki kwenye maonyesho ya SADC ili kusapoti dhana ya SADC ya uchumi wa viwanda kwa mataifa ya SADC. Na vile vile TANCO ni mdau mkubwa sana kwenye swala zima la uendelezaji wa viwanda hapa Tanzania, kuwa kama nilivyosema kwamba tunauza makaa ya mawe kwenye viwanda vya simenti, gypsum, tiles. Kwa hiyo hii simenti inaenda kutumika katika miradi mikubwa ya kuendeleza viwanda kama projects kama steel gauge, madaraja, barabara, na pia inatumika kujenga viwanda kama simenti yenyewe. Kwa hiyo TANCO ni mdau mkubwa kabisa katika kauli ya serikali ya tano ya uchumi wa viwanda kwa Tanzania, na ndio maana tupo hapa, tumeona umuhimu kuja kushiriki kama taifa letu support timu ya Mheshimiwa Rais na serikali.